Karibu kwenye kipindi chetu cha Ezra Bible Challenge ambacho kinahusika na kukariri maandiko matakatifu kwa watoto wetu ili kukuza vipaji vyao. Nitamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za amelala katika lango. Utukufu kwa Mungu aliye juu na salama duniani katika watu ambao wanampendeza. Ina lengo nzuri kwa ajili ya watoto wetu. Hawatasahau kile ambacho walichojifunza bado wakingaliki watoto. Na ndio maana programu hii ambayo inaitwa kwa jina la Ezra Bible Challenge inahusika na kukariri maandiko matakatifu ya Mungu kwa watoto wetu. Ina muda wa miaka 3 inafanya kazi. Mwaka wa kwanza tulifanya pale kwa kambi ya Nyarugusu pale Tanzania, na haibagui makanisa. Na pale Kongo mwaka jana tulifanya zone ya Fizi, ndio pale tulifanya na makanisa yote ambayo yako pale Baraka, Mboko, Kalunja, sehemu zote zile za pale Fizi. Na kwa mwaka huu 2025 tumeenda Bukavu, Bible Chapel, kanisa la Biblia pale. Kwa sababu ya hali ya misukosuko ya vita, tuliona ni vigumu kufanya na makanisa yote kwa jumla. Na pale kwa Bible Chapel tumeenda na paroisse 6 kwa sababu ya wengine wamekuwa porini kwa kukimbia hali ya vita. Watoto walikuwa ni wengi, lakini tumefanikiwa kuona watoto 6 ambao wamefanya vizuri. Na wale watoto 6 ndiposa tumefanya sasa mtihani wa kukagua nani katika watoto 6 atakuwa wa kwanza. Na zawadi ziko nzuri tu kwa watoto. Mwaka huu tulikuwa tumetoa andiko ya kitabu cha Luka ile sura yake ya 2 kuanzia mstari wa 1 hadi 52. Na kuna watoto ambapo wamefanya vizuri kabisa. Na huyu ana zawadi nzuri ambayo imeandaliwa na hii program ya Ezra Bible Challenge. Anasimamia kipindi hichi ni mchungaji Ezra. Ukipenda kuniita niite Ezra Ebengo, yote ni sawa kwangu. Karibu kwenye kipindi chetu, na naishi hapa Marekani kwa state yetu ya Lexington, Kentucky. Karibu kwenye kipindi chetu. Karibu. Unaniangalia. Kwa majina naitwa Blessing. Tunakia soma kitabu Luka sura 2 aya kwanza mpaka 52. Inasema kuzaliwa kwa Yesu. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kenya alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa kila mtu mjini kwa. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitao Bethlehemu, kwa kuwa yenu ambaye na jamaa ya Daudi, ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika ukao kwa siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika lango kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba yake. Na katika nchi ile kulikuwa wachungaji wakilinda kundi lao kwa sababu wanaika wana katoja ghafla tukufu wana kaangaza pande zote. Na akaingia na huku malaika akaambia, msiogope, kwa kuwa mimi naleta habari njema kutoka kwa watu. Leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ndiye Kristo Bwana. Na ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za amelala katika lango. Mahali alipokuwa hapo pamoja na huyo malaika, wingi wa jeshi la mbinguni likimsifu Mungu na atukuze juu mbinguni na duniani uye amani kwa watu walioamini. Ikawa malaika alipoondoka kwenda sawa juu mbinguni, wale wachungaji wakaambia, haya na twendeni sasa mpaka Bethlehemu tukaione lililofanyika aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yesu naye mtoto amelala. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa. Lakini Mariamu akaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu Mungu kwa mambo yote aliyosikia na walioambiwa. Okay. Nashukuru sana. Anaendelea.
Asante sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki sana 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 kabisa kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Asante. Labda tuende kwa mtu wa pili. Ila wewe unaniangalia huko wakati unasoma maandiko inakuwa vizuri. Karibu. Mimi naitwa mchungaji Ezra kutoka hapa Marekani. Karibu. Kwa majina naitwa Dreso Lumesa Prosper, nashiriki katika kanisa la Bible Chapel Patmos hapa Mungu. Tutasoma Injili ya Luka sura 2 aya 2 mstari wake wa 52. Inasema, kuzaliwa kwa Yesu. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenyo alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi, uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile kulikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, nao wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, "Usiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe." Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni likimsifu Mungu na kusema, "Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani, iwe amani kwa watu waliowaridhia." Kama malaika hao walipoondoka kwenda zao juu mbinguni, wale wachungaji wakaambiana, "Haya, na twendeni sasa mpaka Bethlehemu tukalione lile lililofanyika alilotujulisha Bwana." Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote, akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu ili wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoa na sadaka kama ilivyoagizwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili omakinda ya njiwa wawili. Natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake akamshukuru Mungu akisema, "Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli." Na babaye na mamaye walikuwa wakistaajabia hayo waliokuwa wanaambiwa juu yake. Simeoni akawabariki,
akaambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kwa kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Walikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Naye alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Naye ni mjana wa miaka 84, haondoki hekaluni ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu walitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza siku kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mji kwao Nazareti. Yule mtoto akakuwa akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyo desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuyatimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Walikuwa wanadhani ya kuwa yuko katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutoku wakimtafuta kwa jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa walirejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 akamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu, aliwasikiliza na kuwauliza maswali. Wote waliomsikia wakastajabia fahamu yake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutendea hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwa nini kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuomo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii. Na mamaye akayaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Amen. Asante sana, ubarikiwe. Unaitwa nani? Keti. Unasoma somo la ngapi? Wiki. Okay. Nashukuru sana kwa kusikia sauti yako na jinsi gani unavyofanya kazi. Mungu akubariki sana. Alafu mtasubiria matokeo ambayo tutaangalia na wengine, na zawadi zenu tutafanya jinsi gani ya kuwasaidia kwa kazi kubwa mmefanya. Mungu akubariki sana. Asante. Amen. Asante sana. Ulisema wewe unaitwa nani? Joyce Lumesa Prosper. Okay, asante sana. Unasoma somo la ngapi? Somo la 7. Okay, asante sana. Nashukuru kwa kazi kubwa umefanya. Mungu akubariki sana. Hivi na kwako tumemaliza. Nasubiri sasa tuonane na Ngama ili tuangalie jinsi gani tutasikia watoto yake naye jinsi atakavyofanya. Alafu ndio nitakupa result. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mzee mchungaji Ngama Kamundala wa Tunakanza. Mzee mwangalizi wa chapele ya Cité Beteli, kanisa letu la Bible Chapel Congo, Bukavu, Giamba. Tunataka tufanye ukariri wa maandiko ya kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka, sura ya 2 mstari wa 1 mpaka 52. Asante. Tukaribishie watoto wangapi ambapo walishiriki kwa huu mtihani? Tuna watoto 2, msichana mmoja na mvulana mmoja. Okay. Asante sana. Asante. Tutaanza na mmoja akae kwenye kiti. Tuanze na nani? Bana. Unaitwa nani? Naitwa kwa jina la Wilhelmine Kunjo Sentike, kama chapele Cité Beteli Bukavu. Tutasema Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 2. Inasema,
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndio ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari na jamaa Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndio ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara alikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na tendeni mpaka Bethlehemu, tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka, wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungwa mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka, kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, hua wawili au makinda ya njiwa wawili. Atazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa amenywa Roho Mtakatifu ya kwamba watu na mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani, ili mfanyike kama ilivyo desturi ya sheria. Yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, amruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli. Na babaye na mamaye walikuwa wakistaajabu hayo yaliyonena juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili afunuliwe mawazo ya mioyo ya Mungu. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli, kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake. Naye ni mjane wa miaka 84, aondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na watu waliokuwa kutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama ilivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakuwa, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Basi wazake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa ambayo umefanya. Mungu akubariki sana. Unaitwa nani sema?
François Fikiri. Okay, unasoma somo la ngapi? HTS. Okay. Asante sana. Unaitwa nani? Jina la Lamini Atunza Sike. Okay, Cité de Teni Bukavu. unasoma somo la ngapi? Ake muite. Ako muite. Okay, merci sana. Nashukuru sana. Ndio baba, ndio. Mimi naitwa kwa jina la mchungaji Ezra kutoka hapa Marekani wa kanisa letu la Bible Chapel. Amjambo, tunawasalimu mzee. Asante. Kwa majina naitwa Mfariji Shombo, mzee mwangalizi wa shapeli letu la Efeso Bizimana. Niko hapa kwa ajili ya ukariri wa watoto maandiko yao ya kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi 52. Nipo na watoto na nakaribia kuwaona. Asante sana. Leo nitataja maneno ya kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 1 hadi 52. Inasema, katika siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ili majina ya watu wote katika dunia yaandikwe. Pili, maandiko haya yalifanyika kwanza wakati wa Quiriniyo alipokuwa mtawala wa Syria. 3, na watu wote walikwenda kuandika kila mtu kwa mji wake. 4, na Yusufu vile aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Yuda hata mji wa Daudi ulioitwa Bethlehemu, kwa sababu walikuwa wa jamaa ya Daudi. 5, aandikwe pamoja na Maria aliyepatana kuwa mke wake naye ana mimba. 6, walipokuwa pale siku zake za kuzaa zikatimia. 7, akazaa mwanaume wake wa kwanza, akamfunga nguo za kitoto, akamlalisha katika sanduku ya kulishia nyama, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. 8, na katika nchi ile wachungaji walikuwa wakikaa katika shamba wakilinda kundi lao usiku kwa zamu. 9, na tazama, malaika wa Bwana akawatokea, utukufu wa Bwana ukawaangazia, wakaogopa sana. 10, malaika wa Bwana akawaambia, msiogope, kwani natazama ninawaletea nyinyi habari njema ya furaha kubwa itakayokuwa kwa watu wote. 11, kwa sababu leo amezaliwa kwenu katika mji wa Daudi Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. 12, na hii ni alama kwenu, mtakuta mtoto amefungwa nguo za kitoto, amelalisha katika sanduku ya kulishia nyama. 13, ghafula walikuwa pamoja na malaika makutano ya jeshi la mbingu wakisifu Mungu wakisema. 14, utukufu kwa Mungu aliye juu na salama duniani katika watu ambao wanampendeza. 15, walipoondoka malaika kwenda mbinguni, wachungaji walisemezana, twende zetu hata Bethlehemu tuone neno ili lililofanyika kama Bwana alivyotujulisha. 16, wakakwenda kwa haraka wakakuta Maria na Yusufu na mtoto amelala katika sanduku ya kulishia nyama. 17, na wakati walipoona walipasha habari za neno hili lililosemwa juu yake. 18, na wote waliosikia walishangaa kwa maneno ambao walioambiwa wachungaji. 19, lakini Maria akashika maneno haya yote akayafikiri kwa moyo wake wote. Asante sana, nashukuru sana. Unaitwa nani? Adrien Mfungizi. Asante sana Adrien Mfungizi, nashukuru sana kwa kazi umefanya. Unasoma somo la ngapi? 5. Uko 5. Asante sana, nashukuru sana kwa kazi kubwa umefanya. Mungu akubariki sana na
zawadi zako utazipata kwa wiki hii ambayo inakuja, kwa kazi kubwa umefanya kwa kukariri maandiko. Ndio. Utamwambia mama jambo. Bye. Asante, bye. Hata tuseme kidogo kwa sababu nataka niende kwa watu wengine. Ndio. Tuko hapa na mzee Edward, tunakusalimu sana. Okay, Edward. Mpe nafasi nimuone vizuri. Jambo mzee, jambo. Jambo sana. Tunasikiliana tu kwa sauti. Ndio mimi huyu Ezra. Ndio. Mimi naitwa mzee Edward. Okay, asante sana, nashukuru sana. Okay, nashukuru sana kwa jinsi watoto wamefanya kazi hapo, wamefanya vizuri. Ndio. Najua mwaka kesho itakuwa vizuri zaidi. Kweli kabisa. Hapo tutachanganya na makanisa mengine, lakini nitapenda kanisa letu lifanye vizuri. Ndio. Okay. Asante, utanisalimia wengine. Karibu. Mimi naitwa mchungaji Ezra kutoka hapa Marekani. Napenda kumshukuru Mungu sababu ametuwezesha sisi kuwa mahali hapa kwa ajili ya ukariri wa watoto wetu wa Sunday School wa kanisa letu la Bible Chapel, chapeli yetu ya Mwambangu. Huyu anayekariri kwa leo ni mtoto wetu Daniel Kushiri, ambaye atafanya ukariri wake kadiri vile Mungu alivyomwezesha kujifunza na kushika yale ambayo ni manufaa na makuu katika ujuzi wa neno la Mungu. Kwa hivi namkabidhi sasa mzigo wa yeye kukariri kadiri vile alijifunza ukariri wa neno la Mungu, na jina la Bwana libarikiwe. Amen. Karibu. Mimi naitwa kwa jina la Daniel Kushiri katika kanisa la Bible Chapel chapele ya Mwambangu. Niko hapa kukariri maandiko matakatifu katika kitabu cha Luka sura 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 52. Luka sura 2 mstari wa kwanza inasema: katika siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Agosto ili majina ya watu wote katika dunia yaandikwe. Maandiko haya yalifanywa kwanza wakati Kirio alipokuwa mtawala wa Asiria. Watu wote walikwenda kuandikwa, kila mtu kwa mji wake. Na Yosefu vile vile alitoka Galilaya hata mji wa Nazareti, akapanda kwenda Yuda hadi mji wa Daudi uitwayo Bethlehemu, kwa sababu alikuwa wa jamaa ya Daudi. Aandikwe na Maria aliyepatana kuwa mke wake, naye ana mimba. Walipokuwa pale, siku zake za kuzaa zilitimia, akazaa mwanaume wake wa kwanza. Akamvua za kitoto, akamlalisha katika sanduku ya kulisha nyama, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Katika nchi ile wachungaji walikuwa wakikaa katika shamba wakilinda kundi zao usiku kwa zamu. Na tazama, malaika ya Bwana aliwatokea, utukufu wa Bwana ukawaangazia, wakaogopa sana. Malaika akawaambia, msiogope. Tazama, nimewaletea ninyi leo habari njema ya furaha kubwa itakayokuwa kwa watu wote. Sababu leo amekuwa kwenu katika nchi ya Daudi Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ni alama kwenu, mtamkuta mtoto amefungwa nguo za kitoto na amelala katika sanduku ya kulisha nyama. Ghafla walikuwa pamoja na malaika makutano ya jeshi la mbingu, wakimsifu Mungu wakisema, utukufu kwa Mungu aliye juu, na salama duniani katika watu wanaompendeza. 15. Walipoondoka malaika kwenda mbinguni, wachungaji walisemezana,
twende zetu hata Bethlehemu tuone neno hili lililofanyika kama Bwana alivyotujulisha. Wakakwenda kwa haraka, wakakuta Maria na Yosefu na mtoto amelala katika sanduku ya kulisha nyama. Walipoona walipasha habari za neno hili lililosemwa nao juu ya mtoto huyu. Na wote waliosikia walishangaa kwa maneno walioambiwa na wachungaji juu ya huyu mtoto. Lakini Maria akayashika maneno haya yote, akayafikiri kwa moyo wake. Na wachungaji walirudi wakimsifu Mungu na kumtukuza kwa yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Na zilipotimia siku 8 za kutahiri mtoto, aliitwa jina lake Yesu, kama lilivyoitwa na malaika kabla ya kuchukuliwa mimba. Hata zilipotimia siku zake za kusafishwa, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, wakamleta hata Yerusalemu, wamtoe kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana. Kila mume atakayefungua tumbo la mama yake ataitwa kitakatifu kwa Bwana. Wakatoa zawadi kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana, hua wawili au matanzi ya njiwa wawili. Bushiri, wewe unasoma somo la ngapi? Mie niko mu 3e des humanités. Bon, asante sana. Na unasali kwenye kanisa gani? Katika kanisa la Biblia. Asante. Bon, nashukuru sana kwa kazi umefanya. Mungu akubariki. Amen. Na kingine ninapenda niseme ni kwamba zawadi nitakupatia utaratibu, utanunua huko, alafu ndio utagawia kwa watoto wote ambao wataparticipate kwa hii mtihani. Nitakuonyesha ule ambapo nitaona ni amefanya vizuri. Nitakwambia jinsi gani utampa. Hiyo kama umenipata hiyo. Ndio. Nakufuata. Ndio tutafanya hivyo kwa sababu niliona ni vigumu kuwakusanya wote pamoja. Unajua nchi yetu gisi inavyokuwa iko matatizo. Tufanye kila watu kwa sehemu yao, alafu resulta yote ndio tutafanya kwa pamoja, mimi na wewe. Okay. Ndugu mpendwa, Mkristo mwenzangu ambao umefuatilia video hii, umeona namna gani watoto wamefanya vitu vizuri. Unaona namna gani vipaji vya watoto vimeonekana. Nitahitaji mchango wako wa mawazo. Nitahitaji mchango wako wa kipesa ili kukuza programu hii, kwa sababu mwaka kesho tunapenda tufanye kitu kizuri. Kwa hiyo hapo chini kuna cash app yangu, kuna namba yangu ya simu. Nitahitaji mchango wako kwa ajili ya kukuza hii program na vipaji vya watoto. Umeona namna gani watoto wanafanya vitu vizuri. Mungu akakubariki kwa mchango wako ambao utafanya kwa ajili ya program.